hawa wananchi wako na akili. Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya. Hakuna wajinga tena. Wako na akili. Wanaweza kuamua. Sisi tuwaletee maswali kwa judiciary, tunataka hii. Mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Kwa Senate tunataka hii. Mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Kwa ugatuzi tunataka hii. Mnakubali ama hamtakubali? Watatuambia. Lakini msiseme ati hawa wa Kenya watachanganyikiwa. Watachanganyikiwa namna gani? Na sisi wote hapa tumechaguliwa na hao. Na mwananchi akienda kupiga kura anajua atapigia governor, hawezi kuchanganyikiwa. Anajua atapigia senator, anajua atapigia MCA, anajua atapigia women rep, anajua atapigia senator, anajua atapigia rais. Sasa kama hawa wananchi wanaweza kuchagua viti sita mara moja, mnasema hawezi kujibu maswali sita mara moja? My friends, tuwache kudharau wananchi bwana. Tuweke heshima. Ama those are very basic things ambaye tunaweza kukubaliana one morning, alafu tuende sote wa Kenya hawa wataweza kuchagua vile tutaenda mbele pamoja. Nimesikia Malala, rafiki yangu, ameniambia wewe unachelewesha mambo bwana Deputy President, sikutoe mwelekeo. Sasa unajua mimi ni mtu naongoza mahasla, mama mboga, boda boda, nini, watu ya bumbaro, wengine wa mkokoteni. Hawa watu wanasema, unajua usoma kwao ni polepole. So, msituharakishe sana, kani, mwaka hini mnatuharakishe hini, mko na haraka mnaenda wapi? Siku ile ingine mlituambia, katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Saa hii tena mumekuja, mlango imefungwa, sijui meli imeng'oa nanga. Hii haraka ya kila siku ni ya nini jamani? Si tuongee tu polepole. Tungojeane. Ama namna gani jamani? Please, mimi nawaomba kwa heshima kubwa. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa. Tuheshimiane na tuheshimu hawa wananchi. Sasa unakuja kuwaambia hawa tumesema yes ama tumesema no. Huyu hajasoma, ajui unasema yes nini, ajui unasema no nini. Sijui kama naelewana. Kwa hivyo, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema, kuna vile tunaweza kurekebisha, ndio Wakenya wote watembee pamoja, and I have said, and I will repeat, it is never too late to do the right thing. Kina mama, kina Elsie, huyu ambaye mmemchagua hapa, ati Elsie, msimchague, ati sasa aende ateuliwe na chama. Sasa, hata kama tunadhalau hawa wananchi, jameni, why do we want to take the responsibility of electing women reps from the people, sisi we viongozi tujipatie hiyo kazi ati tuende tuchague marafiki zetu? Bana, wacha kina mama katika bunge la kitaifa wachaguliwe na wananchi. Ama mnasemaje wananchi? Sasa si huyu MC mchaguo? Sasa imetokea nini ati inasemekana sasa hamujielewi, hamuwezi kuchagua? Why? All we are saying, let us change. Badala ya sisi kwenda kuteua kina mama 100 na wacha 47 wachaguliwe na wananchi. Ile ingine tunaweza kwenda kuteua kama vyama. It will take very little for us to agree on that.